News. Kwingineko, kuchelewa kutangazwa kwa bei mpya ya gunia la kilo 90 ya mahindi kumewaacha wakulima katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa katika njia panda, huku mvua kubwa ya El Nino ikiwa inakuja. Hili limewapa nafasi wafanyabiashara wakati kuwapunja wakulima jasho lao. Elvis Kosgei na maelezo zaidi. Simu wa kuvuna unaendelea katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa. Iladi kufikia sasa serikali ijetangaza bei ya mahindi ya gunia la kilo 90. Kwa upande mwingine, mvua El Nino imekodoa macho, hivyo kuacha wakulima katika hali ya taharuki. Mafuta imeendelea kuongezeka. So sisi kama wakulima, we are affected. Kwanza kabisa ningependa nishukuru our president kwa sababu walituletea mbolea, hiyo ninashukuru. Ningependa pia kama mkulima niseme ya kwamba tutengenezewe bei ya mahindi kwa hivi sasa, kwa sababu tunaona ya kwamba price ya mahindi imedrop na middlemen wanatake the advantage. So ninaomba ya kwamba wa president atupatie the new price ya mahindi ili maisha ya mkulima isonge mbele. Ni kidogo sana, nafikiri watu wanauza kwa sori ya shida kidogo kidogo. Watoto wanafanya mtihani, wengine wamefukuzwa nyumbani na mtihani inakaribia. So they sell it at throw away. Wanauza kwa hiyo bei ya chini sababu ya mashida mingi. Vita vya panzi, furaha ya kunguru, wafanyabiashara wakati nao wameonekana kufaidika na hali hii. Bei ya gunia la mahindi imeshuka kutoka shilingi 1,400 hadi shilingi 3,700 licha ya ongezeko la gharama ya maisha. So ningependa tu ni request Mr. President ya kwamba tupewe pei mzuri ya mahindi yetu kwanza tuuze, ndio ashukulikie hiyo ya kuimport ili wakulima tusikuwa affected kabisa, kwa sababu maisha ya sasa imekuwa ngumu. Pia serikali wakuje apatie sisi kweli, na wale wenye wana shamba kidogo kidogo wajaribu hata wasaidie au kupatia au fedha kidogo. Mnamo Jumatano, ujumbe kutoka Wizara ya Kilimo unatarajiwa kuzuru kaunti ya Wasingisho na ile ya Trans Nzoia. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Wasingisho. Mtazamaji unaendelea kutazama taarifa za KTN leo. Tunakwenda kwenye pumziko, lakini nitakaporejea nitakuelezea kinachoendelea katika kaunti ya Nakuru pale kuhusiana na magenge ya majambazi. Usiende mbali.